sio Songwa na Ngara siku hizi. Kweli kamejitengeneza. Sio Songwa na Ngara siku hizi. Kweli kamejitengeneza. Aro. Hello. You Englishman? Yes, how do I help you? I am a Kenyan boy. I want to come to a Britain. What do you mean? Yes, I want to grab the bird. He threw me up the air. I see the many water. Usongo tulia kwanza hadi huko majuu, life ni ngumu sana. Ulienda Garf kaniacha pesa, sasa unataka niishi aje? Uishi na kinanganga. Mjinga wewe. Yaani komanda uwezi niangalilia kijana yangu? Oh, hiyo kazi hiyo mimi siwezi fanya hiyo, ujiga hiyo. Ah, mtaro mtije bisi. Ni sawa, kwanza wewe venye umetega mayai sana, unataka msaada wa watu siku moja. Ni ukabani. Ukabani nimemwaga mayai. What did you just? Ukabani. My friend, ukabadi mimi nitaka mayai kabisa.